tukisaidia Uhuru Kenyatta kutoka zamani. Nikamwambia wewe Nick Salati mheshimiwa, wewe ni mtu mzuri, ni kiongozi. Shida yako ni kutoa gari la moshi kwa leri, unatembea kwa nyasi. Sasa yeye amefika hapa analia na amepoteza vile msali amesema miaka 15. Akifuata ile mtu ya kucheza mpira akiwa juu ya farasi. Hiyo mtu baada ya kutumia wewe vibaya amekupotezea miaka 15, amekufukuza. Lakini hapa kwa boma ya William Ruto, nyumba ya baba ni kubwa. Mngetaka arudi nyumbani, akaribishwe nyumbani. Lakini mumuongeleshe akirudishwa akae hapo kwa hiyo line. Sababu mambo hii ya kuvumilia ni mzuri. Hii kuvumilia na kuwa na msimamo ni kitu mzuri. Kwa sababu ukikaa hapa na hapa unapotea hapo jiani. Na si mzuri. Kwa hivyo huyu Nick Salati is a good leader. Ametumiwa vibaya. On top of misusing him, wamemfukuza kama umbwa imekula ile mafuta ya 40 shillings. And it is wrong. Na hii mambo ya kutumia watu vibaya ni kitu ambaye hatutaki katika Kenya hii. Huyu Nick Salati amefanyia huyu mtu kila kitu. Baadaye asante yake ni kufanya nini? Ni kumfukuza. Lakini tunasema hapa kwetu wamekaribishwa, akuje tufanye kazi na yeye. Kwa hivyo mimi sitaki nipitishe kutoka hapo, Your Excellency. Sisi ni kusema vile askofu amesema, pale Bomas kulikuwa na mademons. Silikuwa zimejaa hapo. Ingine ile ya pepe saba, ingine ya mkia tatu. Mwenyezi Mungu akatusaidia. Na pale Bomas kulikuwa mbaya. Watu walikuwa wametumwa pale wamuhonge Chebukati na shilingi bilioni 1 ati atangaza yule jamaa. Akakataa. Akatumiwa wakubwa ya jeshi ya polisi kumtisha. Akasimama kidete. Na Mungu akamugusa akasimama kidete kwa sababu Kenya ingechomeka. Kutoka hapo wale maofisa ya GSU wakiongozwa na kamanda yao, Mungu akagusa hao wakasema wataki Kenya ichomeke. Na huyu rais wetu kwa sababu ni shujaa. Alikuwa ameambiwa ati aende akae pahali, ati angoje ataitwa. Akasema hapana wewe, ati tukae pahali tungoje. Akasema tuende huko. Akakuja na Mama Rachel na Pastor Dokas, magoti wakaomba mpaka ile demons yote ikaondoka, akatangazwa kama mshindi. Kwa hivyo rais wetu, kazi ikifungua, tutakaa chini kuandika kitabu ya hii vile William Ruto alikuwa rais wa Kenya, kwa sababu is an interesting book. Kuna mambo mengi tutaeleza vile maneno ilikuwa. Mngetaka tuandike hiyo kitabu? It is a book that must be written so that Kenya